خدا قد zawadi pipi tu kwa Sante Bet wakati si wanafunzi wa bale kuna hii hapa Nikunda mara moja? Nikunda mara moja? 2 7 7 5. Yohana Mikaela Nikunda tayari kwa ajili ya nyimbo hizi. Nipo hizi wakati wa harusi, wakati wa kutambua na sherehe nyingine kwa uwendo kamili. Tazama jukwaa.
Tumalize tafadhali. Thank you.